اللهم صل وسلم وبارك عليه. أزلي وما كنت وبنور نور جمع ربيا سر لي أمتي ومحمد كزنا فانهر يا دنيا مكتي أبن زموم تكوف أبن محمديا أبن ويش بلي بلي شاه نيره ياه نالي بمبلاه نازي شفا Abenze Mungu mtukufu ukabweni amina akele mama hewa mtume Muhammadia Allahumma salli wa sallim kila mwenye ushauku abuzaha abuziwa na upepo wazi habari za Muhammadia Allahumma salli wa sallim ibinzai arudi baada ya remani na nzahakabu mengoni maine mea ya rangi mani maiti ya shitamba uva ya hivu ya marunda ikurudia imiri awenye huvuna ya marunda Allahumma salli wa sallim zitambuka haumira ya mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ipiyo Kuraishi haluga ya sharabu loga ya swafiha ya funzangi haya malili ya wafalume na masanamu ya kumbudula ya uhauso ya funzangi Zakai magharib na izifi za baharini ya ufereshana haujiviwa wano izumbe mengoni mafuraha njema vinyula shimpevoni wema washinewa Haushukurie izi nyama Haushu haukurubie izama za mtume Muhammad Ya batwalishia ya maugangi warina ya mamompera Watambuka pia ziabaya
yayawana zoni wazuzi hari yawe mawazi sifa za mtume wa babani ha Allahumma salli wa sallim ajili wa mama wa mtume Muhammad sinzini ambilo hukaya hakika umira ubora wa izumbe amade wa Salam, no we so at so himidi wa naumati pia Mukizaya Mababora Bulgari Tihar Visharim Solati Watasim Allahumma Swali wa Salim wa Ibrahim.